Mwanangu, nimewaita hapa kuwatambulisha huyu kijana wetu wa kazi hapa ndani. Sawa? Atakuwa anafanya kazi zote za hapa ndani pamoja na bustani huko nje. Atawasaidia kupika hapa na kila kitu hapa ndani. Nimewapa nafuu ya kupika hapa ndani na kila kitu. Naomba mumpe ushirikiano. Mkiwamo, mimi niko ndani. Asante. Ah, nimeleta mengi sana. Nimeleta mengi sana, natosha. Ujui ni mzuri sana. Alafu hata ulivyovaa umependeza mno. Asante. Alafu naomba unitie sister, mwambie kuwa afanye haraka, tunachelewa. Sawa, ondoa shaka. Sawa. Ndugu wako anakuita. Kasema ufanye haraka. Awapo. Awapo. Njoo bwana nikuhisi.
Yani kiukweli, nimefurahi sana kuwa karibu na wewe. Na ninashukuru mno kunifanya niwe karibu. Usafiri nao unachelewa sana. Najua umerequest muda mrefu, wengine muda mwingine wanazingua sana. Lakini baby, naomba uzingatie kama nilivyokuambia ndani. Fanya mpango tu wote, eh? Mimi nahitaji ukaribu na wewe. Ina maana kama ukinipatia kazi pale ndani kwako, tutakuwa karibu na mapenzi yetu yatakuwa mazuri zaidi. Ni kweli baby, nitafanya hivyo ambavyo umesema kwa sababu nakupenda. Tafurahi zaidi. Usijali. Nimefanya yale yote kwa sababu nakupenda. Hakika unanipenda. Sasa acha nikapike chakula ambacho nakipenda. Basa. Nilijua utopokea simu. Ah, samahani. Ilikuwa busy na kazi ndio maana sijakupigia simu. Si unajua kuna mwanamke mzuri kama wewe. Na sijai kukutana na mwanamke mrembo, mzuri,
kama wewe hapo. Mm, unafahamu rangi ninazopenda eh? Napenda rangi kama yako. Afu pia tezo nywele leo zimekupendeza sana. Ujue nini? Natamani ungekuwa karibu yangu. Ningekuwa nakukumbatia na kukiss. Mm? Si unafahamu fika kama nimemiss lips zako. Nakupenda sana. Hata nguo uliovaa imekupendeza sana. Umewaka. Ningekumbatia kwa nguvu mno. Aya, baadaye. Salito. Salito. Vipi, mbona kama uko sawa? House boy.